Oi, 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 mama. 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 Nyenyem veta, mungichunge, tsetse weste, niwaloma. Nyenyem veta, mungichunge, tsetse weste, niwaloma. Tutawaskido, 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 mtaona. Tutawaskido, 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 mtaona. Ulongo, ao. Ulongo, ao. Ulongo, ao. Ulongo, ao. Ulongo, wana wama. Ao. Ulongo wana wapa. Ao. Ulongo. Ao. Ulongo. Ao. Ulongo. Ao. Ulongo. Ao. Sisi hapa tumetoka wapi? Sisi hapa tumetoka wesi. Sisi hapa tumetoka wapi? Sisi hapa tumetoka wesi. Sisi hapa tumetoka wapi? Sisi hapa tumetoka wesi. Wesi ni msongo. Songo tena sana. Sisi hapa tumetoka wapi? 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 Wesi ni msongo. Songo tena sana. Sisi hapa tunataka nini? Sisi hapa tunataka wapi? Sisi hapa tunataka nini? Sisi hapa tunataka wapi? Wao maji maji. Maji tena sana. Sisi hapa tunataka nini? Sisi hapa tunataka bao. Sisi hapa tunataka nini? Sisi hapa tunataka bao. Bao moto moto. Moto tena sana. Ola mai ubola sina. Oya ya mburasi. Ola mai ubola sina. Oya ya mburasi. Eh mai dia. Ah. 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 Idea. Ah. No, no. Ah. Idea. Ah. No, no. Ah. Idea. Ah. No, no. Ah. Idea. Ah.